guys, Saseni, welcome back to our channel. So guys, hii ni part 2 of story yake Cheruiyot Kirui, a Kenyan man mwenye alikufia Mount Everest akijaribu kusummit without oxygen. So the reason I'm bringing this story again and again is because it was very educative. Ukisikiza vizuri kwa makini, itakueducate in one way or the other. Itakumotivate in one way or the other. Sawa. Now, before nianzie, kwenye tushaipanda kwa ndege, ukiwa kwa ndege haupumuangi hewa yako, akukuangi na aukuangi au tumiangi oxygen natural ukiwa kwa ndege. Sawa. Kama sasa hivi yenye niko hapa natumia oxygen natural, like natural because I'm not using mtungi wa oxygen and napumua. So nikiwa hapa natumia mtungi, natumia natural oxygen. But ukiingia kwa ndege unatumianga oxygen za mitungi zenye ufunguliwa kwa ndege, because place ndege inapanda ikapitie juu hakuna oxygen. So ukishaingia kwa ndege, na since ndege inapita huko juu sana, wanafungulianga mitungi ya oxygen. Vitu mbili ufunguliwa kwa ndege before hata ndege it take off. Kama ushaingia kwa ndege wa kwanza mapema mapema, utasikia ndege inaguruma sana huko chini. Hii inakuanga AC zimefunguliwa na mitungi ya oxygen imefunguliwa, because ndege place inapita hakuna oxygen. Now back to Mount Everest. Mount Everest height yake ni the same na kwenye ndege inapitanga. Sawa, ukiwa kwa ndege ukichungulia juu unaonanga hizi sky. Sky ni hizi mawingu zinakaa fog, eh? Unazionanga fog. Ni fog ama ni fog? Fog, I think fog ni kusema juu ni Kiarabu, I think ni fog. So unazionanga ziko hapa hivi chini hizi mawingu. Sawa. Sijui sema fog ama mist, anything. Unazionanga ziko tu hapa chini hizi mawingu zinakaa whitish whitish. Unazionanga ziko hapa chini and ndege iko juu inapita, ndege inapita katikati ya sky za blue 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 kabisa, na fog inakaa whitish whitish, ndege inapita katikati. Now back to Mount Everest. Mount Everest uko juu, like ukisema usummit Mount Everest ni kusema utapanda height yenye ndege inapitanga. Sawa. So ukisummit Mount Everest pia unaonanga mawingu za white white ziko hapa chini, na unaona blue sky, sasa za blue. Sawa. Unaona sky za, unaona blue peke yake huko juu, na unaona hizi mawingu za white white zikiwa hapa chini hivi. Sawa. And it means kama kwa ndege watu wanatumia oxygen, it means huko juu kwa Mount Everest hakuna oxygen. Sawa. Eh, hakuna oxygen. And hivi ndo mtu unafaa kupanda ukiwa. Unaona huyu amevalia miwani, amevalia hii kitu amevalia kwa mdomo, hii imefunika hivi mapua. Hiyo ni oxygen ya mtungi, wanakuanga wamebeba huko nyuma, wanaileta hivi mbele, wanaweka kwa mapua. And on the other hand, tukiangalia Cherui, Cheruiyot hakukuwa na hiyo oxygen. Yeye alikuwa tu like hivi amefunika macho, amevaa miwani. Yes, amevalia manguo zenye zinastahili kupanda milima, but only oxygen hakukuwa nayo. And he was the first Africa kujaribu kupanda hiyo mlima bila oxygen. It's impossible. Again, watu wanauliza kwa nini alienda hapo, alijua atakufa, sijui nini. Yes, Cheruiyot akienda kupanda ile mlima without oxygen, alijua chances zake za kusurvive ziko few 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 few. Alijua kabisa. Cheruiyot alikuwa aware of hiki tunaenda kujaribu ni risky. And again, hata before waanze kupanda Mount Everest, pale kwa entrance ukiingia inakuwa na kitu imeandikwa good luck. Good luck kwenda kupanda mlima, it means hiyo ni place ya no return. You can go there, return, ama ukufie huko ndani. And it can happen. Sawa. So this guy alikuwa prepared, and since alikuwa anafanya kitu yenye alikuwa anapenda, alijaribu. Again, people think that Mount Everest kwenda kupanda ni kama Kilimambogo. Unapanda na siku moja. No. Mount Everest kupanda inahitaji a lot of time. It will take you like 67 days kupanda hiyo mlima. Kusummit Mount Everest, it will take you like 67 to 68 days. Now you can imagine, hii ni kitu hata inaumiza mtu, like
people love it, but mambo ni kujitolea again ni kitu inachosha sana. You can imagine for 68 days uko tu kutembea kupanda juu. Ukifika stage fulani muna camp hapo, mnalala, kuna camp ziko, mnalala, kesho unaamuka, you continue, unafika hapo, you sleep, you continue hivyo. It will take you like 68 days to summit Mount Everest. That means ni kama tu utaenda tu like kuishingi huko, so is like ni safari ingine tough sana guys. For me naona huyu jamani kama hero, cause Cheruiyot alikuwa amejaribu almost 40 something days. Sawa, because alikuwa amebakisha 48 meters a summit Mount Everest. Alikuwa amebakisha tu kidogo a summit, so alikuwa ameenda 48. Okay? Another people think that Cheruiyot ndo wa kwanza kukufia Mount Everest. No guys. Everest iko na more than 350 bodies. 350 bodies ziko pale ndani. Sawa, kuna mili nyingi sana imekufa iko pale ndani. And the funny thing, venye mtu amekufa tu, kama ulilala tu, kama ulislide ukaanguka tu miguu zikiangalia juu, utabaki hapo miguu zako zikiangalia juu. Nobody will come to kukuweka vizuri ati ulale vizuri. No, venye ulianguka unaachangwa hivyo, and that's it. Sometimes your people will maybe fuatilia we ufunikwe bendera ya country umetoka, but again kuna some people wenye wakikufia pale, that's it. Hakuna mwenye atafuatilia kusema huyu mtu ni waiji fulani, watu watanyamaza hivyo, and your corpse zitabaki pale forever bila kukua recognized na watu wenu, like utaishi pale. Again kuna watu wanakufia pale ndani, and families zina manage kutoa hiyo mwili hapo, wanaenda kuzika. Sawa, if wako na uwezo, but again ina depend ni position gani ulianguka. Sawa, ni kwa ice. If ulianguka kama Cheruiyot wetu kaenda kuingia ndani hivi, it will be so hard for you kutolewa. But again kama ulianguka tu ukajipata mahali juu hivi, unaweza kuja uchukuliwe na ndege, watu washuke kwa ndege wakufungilie makamba upandishwe juu, it will be easier for them to do so. But if uko ndani umeingia ndani hivi, itakuwa so hard kutolewa. Mwili yako itahitaji pesa mingi, kama ya Cheruiyot inahitajika that 25 million because iko kwa death zone. Tell me, we unaweza enda kurescue dead body kwa death zone? You can go there to rescue dead body pia ukuwe dead body. Okay, again mwili inakuanga heavy. Unaona mwili yenye iko mochari guys, mwili ikiwa mochari, mwili yenye iko pale mochari KU, I see heavy, haiko heavy because imewekwa kwa freezer. Yeah, like to keep it fresh isiharibike. Sawa, but Mount Everest ni hiyo ice ikuje juu yako ijijenge kama mlima. Ile ice ya pale ni strong kabisa, ile ice itajijenga kama mlima. Now you can imagine unaenda ku rescue mtu already amekauka, amekuwa ice. Okay, amekuwa ice, na bado ile ice ikikuja inajijenga juu yake, because Mount Everest kuna nyeshanga ice. Ni kama venye Middle East kuna nyesha vumbi sometimes, unapata vumbi inakuja inafunika manyumba yote. Mount Everest kuna ice inamwagika hivyo. Munaonanga ndo ile pale white inakuja, na kama wingu za white inakuja inakiwaangukia, ni white yote, hiyo ni ice. So ile white ikikuja daily inafunika ile mwili pale, kumaanisha ile mwili inakuwa kama kimawe na inazidi kukua kubwa. Kukua kubwa because ice inajichenga juu. That's why kutoa ile mwili pale is so hard. Sawa, it's so hard because utaendaje kurescue mwili kwa death zone? How are you going to do it? Of course, inawezekana kama kuna zile pesa, because wanaitisha pesa mingi za kulipa wenye wanaenda kuchukua ile mwili pale ndani, because iko ndani kabisa. But again, ni expensive. Okay, ni expensive. But ata ikiwa expensive, kuna option ya kuacha ile mwili ikae pale. Like they can leave the body there, like itabaki fresh for long. Like itaishi like fresh for long because iko kwa ice, ile ice aiishi, ata iguje joto aje ile ice iko pale. So kuna option ya kuacha hiyo mwili ya Cheruiyot ibaki pale. It's just that family inasema that hawatakuwa na peace
But to me, I think wanafaa kuiacha pale. If it's me, naweza prefer iachwe pale because inabaki like fresh. I don't know why, but naona tu ni vizuri ibaki pale. Although, it depend if the pesa itapatikana ama haitapatikana. But I pray zipatikane ndo at least family waweze kutimiza the tradition and all that. Ama waweze kuridhika because family inasema the only prayer is for them to bring back Cheruiyot. Sawa. Till today, Cheruiyot hajaweza kutolewa, bado ako Mount Everest na day by day anazidi kukua, like anazidi kukaukia pale ndani. So bado inazidi kukua hard. Ile siku yenye aliweza kuanguka walitisha 25 million yenye aliweza kuslide. And guys, I'm telling you, ukiona video ya Cheruiyot hakislide. Sijui niseme nini, but anyway, ni hero. He died doing what he loved. Ukiona hakislide. It's so hard. And then last time yake venye aliulizwa kuacha alisema hakuna matata, but ulikuwa unasikia ile kupumua, like kupumua yake iko so hard, iko so hard. Unajua guys, mtu akikosa oksijeni unajaribingi kupumua, unapumua kitu hakuna, you pumua nothing, unajaribu, tumezoea kufanya, unasikia fresh air inaingia ndani yenye inakufanya uendelee kuishi. Basi sasa yeye ako pale anapumua nothing. Anajaribu kuongea inashindikana, na ndo akapass out, akaslide na akaanguka, na nivo na nivo na nivo. Alikufa kifo ingine, although it's not that painful, but ni uchungu. Not painful, but ni uchungu. Like, sijui nieleze aje. Hakukufa kama ile kifo yenye mtu anatoa unaumia, unaumia, unaumia sana, unaumia sana, but ni uchungu kwa yetu sisi. Sawa. Ni uchungu kwa watu, ni uchungu kwa familia yake, because alikuwa mtu wa family, ni uchungu kwa wazazi wake, ni uchungu kwa colleagues wake, because colleagues wake wanaweza kumtaja Cheruiyot kama one of the guy alikuwa mzuri sana. Wanamtaja tu kwa mazuri. So, tuombee tu familia ipate the help they need. Sawa. But again, usiwai judge mtu ukiona akifanya kitu. For me, naelewa kwa nini mtu anaenda kupanda milima. Some things in life, like some people wanahitajingi tu kutulia tu place tu hivi. Place yenye wanaona wako peke yao for them to heal some things in their hearts and all that. Kama mimi na nikipata chance I can, if I know. Nikipata mtu tu akunifunza kupanda milima, naweza funzwa, naweza funzwa, naweza practice, and one day naweza taka kuenda Mount Everest. Nia nikajaribu. Because inakaa fana. Inakaa fana. But again, ni kitu mtu ana train. Wengine watadhani ati Cheruiyot alianguka juu hakukuwa ametrain. No. Huyu jamaa alikuwa ametrain hiyo kitu for long. Ni mtu alikuwa ametrain, na hiyo si mlima ya kwanza. Ni kitu alikuwa amejaribu, ametrain, ametrain, ametrain. Ukiingia pale ndani, ukienda kupanda Mount Everest, lazima utaonyeshana certificate zako for them to confirm that umetrain. Lazima uonyeshane zile milima zingine umejaribu, because hauwezi train na uende direct kupanda Mount Everest. No, unafaa kujaribu na zile milima kidogo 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 kidogo, kienda the smallest, the second one, hivo hivo. Sawa. So Cheruiyot alikuwa amejaribu nyingi apart from Mount Kenya. Mount Kenya ni ile kitu tu amepanda a lot of times. Ha, but alikuwa amejaribu milima zingine, ni ile tu alikuwa ameenda kujaribu the tallest one, but it happened when it happened, and we thank God for what happened. Maybe God alikuwa na sababu, I don't know, but Biblia inasemanga tukue thankful to God in everything. Wenye mnasomanga Biblia inasemanga shukuru Mungu kwa kila jambo, si ndio? Na kukua hero kwa hii, utawahi ona mtu amelipwa akuwe hero? Eta I'm paying you a thousand, sijui 100 million for you to be a hero. Hakuna. For you to become a hero, lazima ujitolee. Sawa, lazima ujitolee ndo uweze kuitwa hero. So this guy alijitolea,
na Mungu ailaze roho yake mahali pema ambapo alijitafutia akiwa hai. Mungu apanguze familia yao, like familia yake, Mungu awe mfariji wao. Jua tuna hakuna venye tunaweza sema, si ndio? Yeah, thank you so much for watching. If you are watching this video and then upatane na video ya Mama Cheruiyot akiomba usaidizi, if you can help, kindly do so and God will bless you. Sawa. Thank you so much. Bye.